tuketi asanteni. Thank you. Jela hayo tuikarevi ituole. Naomba tuketi, naomba tuketi, naomba tuketi. Naomba tuketi kwa heshima. Praise and worship wawe tiali. Naomba tuketi. Family haya musu ya teto tuikare oho. Naona family toa kuiganera. Family toa kuiganera. Ido ni duwe ene mushie. Family toke rako inganera iduole. Ido ni duwe ene mushie. Familia toa kuiganera. Tabadhali. Idwe ni idwe ene moshe. Wale wamesimama naomba sasa kila moja aketi. Ale ambao wameitwa naomba kwa heshima ili nipatiane program. Na wale yangu adwalia ende hapa mbele, na tusoke na hali ya dhuna. Adwalia ende hapa mbele, na tusoke na hali ya dhuna tafadhali. Tuike na ihenya, tuike na ihenya tafadhali. Ole ni mwe mheshimiwa ni kuingia na ingia. Tafadhali family, hali ya family, kama una kiti sasa tusonge nyuma. Kama hauna kiti, tusoke hali ya dhuna, tusoke hali ya dhuna family. Family, I got to negate tusoke hali ya dhuna, hali ya dhuna henda ike family. Hali ya dhuna henda ike, hali ya dhuna view. Hali ya dhuna family. Good, thank you. Naitushiaga, alia nini? No tusoke hali ya dhuna pio. Naomba sasa tukiri hapo kwa family. Naomba sasa tukiri hawe family. Hawe family ni tukiri ya pio. Wale awana viti adiwa family. Hali hene kisia plastic. Siare wa hali dhuna. Tuende pale nyuma. Familia tuende pale nyuma. Sasa naomba kila moja akete. Naomba kila mmoja sasa aketi kwa heshima. Wale wamesimama. Wale wamesimama sasa naomba tuketi. Wale wamesimama sasa waketi. Sasa nataka kupatia chairman. Wale wako huko inje tafadhali waingie. Alia na mekuli aja, alia mana kumika kuli aja tafadhali. Wacha waingie. Alia na mekuli aja, odero maigire. Good, thank you. Aya, naoma sasa ni mwalike chema. Aya, thank you. Haya, tunapopatia chairman, praise and worship. Muko sawa, tuende kazi. Praise and worship, tuende kazi.